pumbavu mkubwa wewe umenitia mimba dada yako mandazimu mkubwa na kuua na kuua pishenzi wewe nilimwambia mimi kwa nini umenitia mimba dada yako kwa nini umenitia mimba dada yako pishenzi mkubwa wewe na kuua na kuua Mjibe, mjibe. Eh? Nini? Nimeota ndoto. Yani wechizi umenishtua mimi uko ndani kumbe ni ndoto. Ndoto mbaya. Nimeota baba akashajua wewe una mimba yangu, amenikaba anataka kuniua. Sasa nisikilize mtipe, nisikilize tena kwa umakini. Mimi naona hili swala lishakuwa tatizo. Mimi nishachoka muda wote kwa roho juu yani. Kama vipi? Kwa nini dawa kunywa siku zile pale ulimaliza wewe? Ile dawa ile nilimpunguzia rafiki yangu anayo. Sasa kama hivyo kwa rafiki yako tusichelewesha tukanywe sasa hivi bwana. Mimi nishatoka kwa roho juu. Tunaenda. Tunaenda. Eh. Tukiatulia kwa hivi hapa. Bora na mchanganyikio. Mosho. Wapi? Eh? Wapi? Wapi? Ha? Ah, baba sisi tuko tunaenda sokoni kutafuta vitu vya kupika usiku. Good. Nendeni sokoni mkatafute zagazaga zote za kupika. Eh? Zagazaga zote, sijui nyanya, vitunguu, msisahau sana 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 pilipili. Ah, sawa. Sawa eh? Safi sana. Nendeni haraka. Nimekuja kitu. Wanangu. Na wasi, na situ hacha kuwasi. Huusia mkubwa sana na umbeni muweke akilini mwenu. Rahma, mwanangu, ikitokea siku moja ukapata mimba, alafu ukaitoa, sina ladhi na wewe. Mimi sio baba yako. Sio umenielewa vizuri? Nimekuelewa baba. Hivi, jiulize swali kama mama yako wewe alipopata mimba yako, akakutoa. Wewe ungekuwa Rahma? Wewe ungekuwa duniani? Aka. Wapumbavu wewe hapo ukitoa mimba. Ole wako usubutu. Tena nakusii. Chonde chonde cha makonde. Ukisubutu kutoa mimba wewe mtoto. Baba. Asa kama mimba amegewa na teja, si bora sasa atoe tu. Babu! Teja. Teja hiyo kuyo. Teja huyo ampate mwanangu Rahma. Rahma huyo alikuwa amefumba macho eh, alikuwa amemtumbia mgongo wee! Tena ukome kuchangia changia vitu ambavyo havieleweki katika maisha haya. Ikae kilini mwako, nendeni hapa. Maji yanakatika, umeme unakatika, pesa zinakatika. Wewe mbona unaanza kuogopa? Huh? Kuna kila tunachotaka kukifanya. Baba naye anakuja anasema muda huo huo wakati huo huo uogopi. Ono muogopa. Kwanza hata usiogope radhi yake. Wewe singa kwa nini akawa na radhi? Eh? Wale ndio wajinga wa zamani. Yule zamani alikuwa mjinga. Alikuwa mjinga. Sijui alimdanganya nini mama yule. Kaka kuona yule. Tondoke. Mtipe, wewe shauri yako. Singa yule radhi haingii. Kweli? Mm. Shauri yako. Ndio tukatoe bwana. Uende, nimekuvesha pembe. Tulieni kwanza, tulieni. Na kukwenda cha. Ehe. Bwana, sisi tumefuata ile dawa ile ya kutoa mimba. Haswa? Ya kutoa mimba? Mm. Mm. Basi ngoja, kwa sababu mimi huo mzigo hapa sina. Kwa hiyo cha kufanya nitapiga simu kwa mzee wangu, sawa? Halo. Habari mzee? Safi, mzima kabisa. Mimi mzima, si wewe? Safi, nilikuwa nasemaje? Eh. Ule mzigo unao? Mzigo gani? Ule mzigo wa kutoa shitoto. Washajazana huko eh? Eh. Upo. Basi naomba kama itawezekana njoo nao hapa maana kuna wahusika wanaohitaji. Nipe location, mimi nafanya delivery tu. Umewahi mzee. Vipi? Safi.
Ndio. Watu wenyewe wananiambia kwamba wanataka kutoa mimba ni yao? Hapo. Oya we. Oya we. Oya we. Ndio. Nani? Aka so sisi. Kana kupigia simu na maana watu wenyewe ndio wao. Baba, dole la kati.